Eh? Isi sembuse wewe. Mme wewe unasema wewe sababu fa mme wake yeye mwenyewe anagombana naye. Ije kwa wewe ndugu yangu. Hebu punguza basi nani rororo. Sawa, ugomvi wake na mume wake. Asini disconnect mimi na bosi wangu Sabufa. Asinitenganishe. Kwani anakutenganisha? Anakutenganisha au ndo ulivyofikiria ni kwenye ubongo wako kwamba unatenganishwa? Au unaona kama unataka kutenganishwa na hela tena? Hajui mimi nimetoka naye wapi Sabufa. Hajui. Hajui Sabufa nimetoka naye wapi. Hajui kanisaidia mangapi. Mwanaume anaongea na ananyamaza. Mwanaume aongee kwa kuendelea. Hata kama. Kisu kimegusa kwenye mfupa, lazima niseme. Lazima niseme. Paka jasho linakutoka. Mimi bwana biashara yangu kubwa sana. Uwanatoa hapa biashara ya Tanzania na peleka zangu Botswana. Botswana, Botswana, Zambia, Zambia, Zimbabwe, Zimbabwe, hapa Msumbiji. Huko kweli zamani ilikuwa kidogo Zimbabwe, ila biashara Zimbabwe imekata. Napeleka Botswana. Mimi ndo mdau mkubwa yani. Mimi ni mfanya biashara hasa wa vidole. Vidole. Yani mimi ukisikia gari imetrendi, watu wanakatwa vidole gumba, vinapelekwa Zimbabwe, Botswana, mimi ndo mdau mkubwa. Eh? Usiogope. We. Mimi siwezi kudili na vidole vyako, ningetaka vidole vyako ningekukata muda. Na hata kama ningetaka kukata bwana ni kawaida, wala hauna maumivu, ukataji wangu mimi nakata vizuri tu. Naomba mama mkamchukue. Baba ataka kweli msikiza basi mwana. Hii nyumba ya watu usiongee sana mwanangu. Mimi nisamee. Ongea mbele afu rudi nyuma wewe. Mimi zune ndo kaniache hapa na mieneche. Yapo lawama zote zinaniangukia mimi. Mimi ndo naonekana dalali, mimi ndo naonekana ndo nilomleta, nilomkubalia yule, lakini mimi naomba nisamee. Wewe tamaa zako. Sameeni jamani. Hebu nione ningekuja kukatwa hapa. Yaani ningekuja kukatwa mimi vidole. Naomba aende kwenu. Naomba ngoja nikwambie. Twende hivi. Tutafute mbinu ya kufanya. Mbinu ya kufanya? Tutafute mbinu ya kufanya. Mimi sina mbinu, nataka nikimbie zangu hapa niende zangu mtwani. Sasa tutakimbia mpaka saa ngapi? Mtwani mimi hatoni, mimi nakufuata sasa. Umechukua defense ya watu. Mimi usinifuate. Kwa hapo utakufanya kitu gani boss wangu? Tutafute alternative. Hapa tutafute alternative. Sawa. Tujue cha kufanya. Fresh. Fresh. Ngoja nipigie. Tuna familia. Tuna familia. Tuna zunde, tuna masantura, tuna zuo, kushnei. Watupe ushauri. Watupe ushauri au ndo tufanye jambo lenyewe tuwaonyeshe. Sawa mwanangu. Hiyo fresh. Nimekubali. Ongeza na kipindi kingine cha hapa toboa, unakuwa na akili nyingi sana ukitoboa pua. Kula advance. Tim tim, tim tim, tim tim, tim tim, tim tim.